Hakuna vile mtu yeyote ataleta fujo apitie mlango ya nyuma ati akuje kwa serikali yako. Huyu mzee ya maandamano akitaka kuwa rais wa Kenya angojee 2027 akuje tukutane kwa dembe. Neguo. Neguo. Na rais wetu hapa katika mlima Kenya, sisi ni watu ya kutafuta mali na kuchunga mali. Na siku hii watu ya maandamano waliharibu mali ya watu huko Nairobi, tulisema hapa mlima Kenya hakuna maandamano. Na hao watu ya mlima wakasema wahitaji askari kulinda mali yao. Na kwa hivyo tungetaka kusema katika eneo hili na Kenya nzima, mambo ya maandamano hatutaki, tunataka maendeleo.